Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena ili niweze kuwamegea yale ambayo yametokea katika taifa lako la Kenya. Inaonekana kwamba inaanza kuwakalia vigumu wale wabunge wote ambao waliweza kupiga kura ya yes kuweza kupitisha mswada wa bajeti. Most of the Kenyans, majority of Kenyans, waliweza kukata ule mswada wa bajeti. But wabunge wakasema kwamba hawawezi wakabebewa akili. Wao ndio wanafanya kazi jinsi ambavyo wanaona. President Ruto akaweza kuwanunua kwa shilingi milioni mbili mbili. Wakapitisha mswada wa bajeti. As we speak, majority of these MPs wenye waliweza kupigia mswada wa bajeti kura hawajawahi kanyaga reserve. Hawalali katika manyumba yao upande wa Nairobi. Tunaambiwa kwamba wanalala kwenye mahoteli. Wengi wa wabunge, more than 20, wamekuwa affected. Nyumba zao zimebomolewa, afisi zao zimechomwa, wameweza kukua threatened kama vile Gideon Nunchanda. Uliweza kuona Wakenya wakiwa wamebeba sanduku wakilia wakisema kwamba yeye ndiye yuko ndani ameweza kufariki. The likes of Kagombe, sijui ni Kagombe ama Kangombe, niliweza kuona vile vile wananchi wa kutoka upande wa Mlima Kenya wakilia wakisema kwamba yuko ndani. Kimani Ichungwa, afisi iliweza kuchomwa. Oscar Sudi, mkahawa wake wa XO Timba upande wa Eldoret ulibomolewa, vinywaji vikatolewa ndani. Kimani Kuria, nyumba yake ikachomwa kwa kuweza kuwasaliti wananchi pamoja na wengine. Hii leo ilikuwa ni zamu ya mbunge wa Kimilili, a very popular politician, bwana Didmus Barasa. Wananchi wa Kimilili waliweza kuamua kutembea nyumbani kwake kumsalimia, lugha ambayo inatumiwa na vijana wa Gen Z kwamba wanaenda kumsalimia. Walitembea nyumbani kwake, wakaenda kumsalimia, aswe ikiwa imebaki siku moja yeye kuweza kuandaa rali kubwa ambayo alikuwa anapaswa kuweza kuandaa rali upande wa Kimilili, kuzungumza na wananchi, kuwaelezea ambition yake ambayo yako nayo ya kuweza kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Bungoma. I think Kimilili inapatikana Bungoma, kuelekea mwaka 2027. Sasa hii ndio ilikuwa situation jinsi ambavyo watu waliweza kuingia kwenye compound yake Didmus Barasa. Hard work to make your dreams come true. So I want you to ask yourself, are you challenging yourself? Like, nah, for real. Are you overcoming your fears? Are you being the best you can be at all times? If not, then you need to check yourself. Wasting your time watching other people succeed, scrolling down Facebook, just wishing. But wishing ain't enough. If you want this, you gotta work until your back burns. And when it burns, keep working. And when that wave comes over the rail and breaks you down to your knees, get back up. I don't care if you're soaking wet. That doesn't matter. Remember, you were born wet. You were born for this. You don't quit. You can't quit. When the going gets tough. Now, ladies and gentlemen, the pressure is increasing. Wanasema kwamba, does the pressure increase or decrease? For me, the pressure is increasing. Most of these politicians, akina Kimani Ichungwa, walikuwa na kelele nyingi online. The pressure has made them to lower that loud voice. Kipindi kama hichi ambacho wabunge wako kwenye likizo mpaka mwezi wa 7 tarehe 23. Sasa hivi wabunge hao wangekuwa wameanza kupiga kampeni za mwaka 2027. Wangekuwa wanapita kwa kila kijiji kuambia, oh, serikali yetu hili, serikali yetu lile.
lakini vijana waliweza kusimamisha rege. Walisema kwamba kama uliweza kupigia kura mswada wa bajeti usionekane. Most of these politicians wameweza kuogopa kuenda reserve. I don't know what criteria and strategy are they going to use 2027, because wamekwisha julikana kwamba wanabebewa akili badala ya kuweza kutumia akili zao wenyewe kuweza kuwatetea wananchi ambao waliweza kuwa employ. Kumbuka kwamba mwananchi ndiye employer, sio President Ruto ndiye employer, mwananchi ndiye mpiga kura. So walikuwa na paso kuweza kuangazia kama bwana Ruto anataka tuweza kupitisha mswada. Je, ground inasemaje? Ground inasema tutupilie mbali mswada. Wangefuata majority of Kenyans, sio kuweza kufuata kitu ambacho President Ruto aliweza kuambia. Anyway, kama unatupata kwa mara ya kwanza, please piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Ukishafanya hivyo, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja cha Kenyan Media hapa nchini. Unajua wapenzi watazamaji, kitu ambacho kinapandisha Wakenya mori kwenye huu mswada wa 2024-2025 ambao uliweza kupitishwa, wacha niweze kuwafichulia hii leo. Unaona kale kashamba kako ambako uko nako, utakuwa unakalipia taxes. Serikali imeweza kuagiza wale ambao wanajuaji wa maswala ya mashamba wapite kote nchini, waangalie shamba lako linatosha kuweza kulipa taxes kiasi gani. So kipindi ambapo wanasema eti kwamba tutakuwa tunalipia mashamba taxes, ni ishara kwamba wale ambao wameweza kujenga nyumba za kuweza kukodisha, landlords and landladies, they are going to increase what we call the rents. So maybe kama ulikuwa unalipa rent kwenye nyumba yako ambayo unaishi 1500, itakulazimu uweze kulipa 7000, na yeye aweza kupata pesa za kwenda kulipia lile shamba mahala ambapo ameweza kujenga nyumba taxes. Unanielewa? Mpaka nyumba zitakuwa zinalipiwa taxes. Kitu kingine ambacho kinawakasirisha wananchi baada ya hao wabunge kuweza kupitisha huu mswada, wabunge hawakuweza kuangalia kwamba wameweza kupitisha road maintenance levy. Kipindi ambapo, do you know that kipindi ambapo wabunge wameweza kupitisha road maintenance levy, ni ishara kwamba wameweza kupitisha bei ya mafuta iweza kuongeza, wameweza kupitisha bei ya vyakula iweza kuongeza. Because when you increase the road maintenance fee, you increase the prices of the fuel. When you increase the prices of the fuel, you affect what we call production and manufacturing. Because these big industries, they are using petroleum products. They are using diesel products. Ili kuweza kuhakikisha kwamba una produce their goods. Kitu kingine ambacho kinawafanya wananchi wanapanda na mori na hawataki kuona hawa wabunge kabisa, aswa baada ya kuweza kupitisha huu mswada, wanakumbuka jinsi ambavyo wanaenda kupoteza ajira. When you increase the taxes, automatically you affect the companies, and the companies are going to lower down the number of employees ili na wao wasipate hasara. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kitu kingine ambacho kinawakasirisha wananchi ni kwamba executive imeweza kupewa pesa nyingi. Hizo pesa zinaenda wapi? Executive inapewa 2.3 trillion. Zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Hizo pesa zinaenda kwa wizi. Unanielewa? Anyway, what can you tell these youths kipindi ambapo wanazidi kuhakikisha kwamba lazima wanasiasa aso wabunge waweze kufanya kazi kulingana na jinsi ambavyo wananchi wanataka, wala sio jinsi ambavyo bwana Ruto anataka. Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. God bless you ladies and gentlemen. Please remember to subscribe.